Oliwa chuminachi. Gezako kunonya kundaga mtu. Ate. Doza nawe ya utojikuata kuhu. Perfect. Badi. Badi ya kusame chundu chumu. Mpulira. Oveno wakabuze kwa waka deyo. Aave. Hey. Aine tano ya wakabuze. Yanguwa. Ata aine tano tata yani. Yanguwa. Aina matano wakabuze. Mbunya mzunga kumikoro java na mbunya. Mbaka kwanga chi. Oveno kwa serebu. Serebu. Uganda ya mea jikuata. Mazima. Mina mula mako TV, YouTube, TikTok. Ewe yange ne maranji kala mako. Ojiasa. Jiasa mwasa. Yes. Nanda maruno. Eh. Sisobola. Bwanti. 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 Yes. Kulia na kubala bwanti. Nangetu nimu. Kulo mulimo kwa mkulu. Kwa kulo mulimo kwa mkulu. Kwa mkulu. Katikadi. Anifu. Ensonga. Jatuka nako ya simba lala. Oine ensonga. Mwanyi na zensabo situke. Obedo inaneza ya kurezi. Stuka. Zoele manyitu wabuza kwa. Mwanyi na sijangu. Bata ugeni. Kande juu za kule mkono suu njira ku. Mwana nge mtemani. Wajita. Oriotia. Tata ni. Omkono mkulama. Tata manama. Na babako. Wadai. Mwene mungale zama. Awakola jiride. I five. Oyo. Awakola jiride mitia. Oyo muko. Eh muko. Mwende mu I five undame. Oyo muko. Oyo muko. Yes, I five. Eh. You I sleep. I five. Kakuru. Kambuka ine miyake umeka. Konga kalunji. Kari amelechi. Amenge kukwani. Basa unemanya melinye liange. Zeri tomani Uganda. Anjagala. Njakuwa njumkoma wongu. Kwani? LitoMan. Linda. Oye. Akwangala umuteke mbufumba. Oba. Mumirimu. Mbadi mani kufumba. Mwana na mtewani. Wani tata. Ouni lotia. Kata mpulida kufumba. Kukono kulaba. Abantu baise. Daddy. DJ. Digitali wo. DJ. DJ ina smile ya mge. Awe mango balaba. Igwe mango. Awe mango. Awe mchosha. Awe mbuli mbuli. Hey. Mwani na tewani no. Hey. Mwani muse wa watu na abakuru. So nga mato. Kati kwa guawa. Eh? Guawa. Yage jemu za wangu wangu. Mwana nga mtabani. Haya nga soko kwa temo hao. We unye nga omsoro kubadeo. Bale kanzi ni watu wala. Bale kuhu. Ni watu wala. Ebi tuyesi ya unye. Mwana nga mtabani. Wadi tata. Oriotia. Tata ni mwuri. Mkono kubulagi. Ye tata. Ama tukazeta. Bino vichi. Bisera. Ate bino. Bigele. Chitejeze bisera vichi. Bisera bigele. Obunde to wangu la chi. Yawali. Sima chiri. Obtulinda mungole na chi. Ono LitoMan Uganda basema ni manyamo bacha mupepeta basema ni manyamo ni LitoMan Uganda yakuzanyira amaziga gampanga ne filimu endala nyinzi nyo abali balabe kumaziga gampanga omukono mubanga thank you bane mu bali nyamo bali daloko kati ono mzee yali udala atana amaziga gampanga nga mwali mwakaba aruwa gogaba ezo siri kubwe yogera na bali abali wana ngenda kujao wana ngamtamani kwani dada katika mbuze e dada e bafu yenu olese yachi dada nisele ezo kola vote kola vote soko situke dada gamfu situka chitufu chizi treti ene nalibangu ama chofuka midaba mwa abili teba kulaba kastawa ampulida aha chitufu chizi kanga mwambiko kwa weka aba ulida na wata ulida echa mazima chidi iti iti e bafu ya sete ee bafu ya sete siku mumi Nenga wanasikuwa. Hii, ya mitu tumikole masafu. Anaba tasumende sikuwa. Mukaba nyemba vene matana wa furuma wangachi wa tata. Hii. Zimugwe kwa zironde. Mwana wana wana karuru. Wee, oh, oh. Chai wenjae. Hii. Mikisi ya chai wenjae. Kwa wakana. Kulo wana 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 kitana tuka njae. Ajinywa. Hei. Ajinywe. Wana suruta mwanjae. Ajinywe. Anwenjae. Hii.